recording. Aisha nugu tunayoishi duniani jua ni majaliwa we. Kauzunga. Wazunga. Seki alafu iki tu kiama ni kama unakaa kitchen. Niko hapo. Ni huyu nimempatia. Ngoja kwanza tumalize maneno. Yo, yeah. Mulakot. Yeah. Record stand by. Yes, yo, man. Ah, sir, stand by. What? Nana kianza ku record unaendelea. Na record ya? Stand by. Ah, stand by. Egonzo ngijende na feel. You have to do this on the soul. Ah, recording. Mazanda. Wagi do liga. Telo to let it tero. Kona wali gani? Eda wan zoma. Zoma ni zoma. Edo I maisha matunda. Kona liga lamba stand by. Recording. Stand by. Recording. Aisha ndugu tunayoishi duniani jua ni majaliwa we. Kwanza tu mimi ndio nikaanza nusu bingwa za maugweni. Sa. Hapo. Ya paswa tuishi dunia ni wa amani papa. Nikosa Mungu mumbaji ya tujali leo.